ni wasimu ya mapenzi akapandia kapandia mpango panoju. Hey sasa, hai, ulikataa kunipea namba ya simu lakini nimefika. Unajua umefika nyumbani? Hata si ndio nilikuwa nataka nifike nyumbani na hapa ndio kwenyu. Acha niambie kidogo, kumbe mama ndio huyu. Haya. Hey. Wani sister? Wani sister yako? Akaambia sister is my mommy. Oh mommy. Oh sorry, no, nilikuwa nadhani sister yake, pole. Kumbe baba yake ni mrefu. Hey. Paka future damani. Hey, kumbe wewe unaona paka future. Mzee ni mrefu zaidi. Sasa baada kufika pale, ndipo jamaa alikuja akaambia mabest yake, unajua nimejua mahali manzi alipo. Jamaa akamwambia sikizeni, kuliko ungeenda kwa kina manzi kidogo, kumbe manzi alikuja kumtafuta. Wow. Hmm. Manzi ndiye huyo. Fataja. Hey. Okay. Manzi akamwambia ulikuja nyumbani kwani ulikuja kufanya nini? Manzi, nimekuona wewe ni mtu wa nguvu, nataka ukue chali wangu. Kai jamaa kaijui kusikia Manzi amemwambia tu ati atakuwa chali yake. Shalala. Kwa hivyo kale kama Manzi kalikubali, waweza kuwa basi hapa boyfriend na girlfriend. Lakini kuna kitu moja. Wakaingia basi kwenye gari. We, unaweza nipea nafasi? Ukae hiyo ya mbele nikae kwa huyu. Wakasafiri pamoja. Huko basi wakienda na kale kamanzi mdogo mdogo, na mapenzi ikaweza kuanza baina yake na ule manzi. Tuje tuje kahera pa. Baba. Siku nenda siku rudi, hapa ni upano wa Mumbai sasa. Malika Manzi alikuwa shasha. Na umesikia alikuwa ni manzi wake wa 9 huyo. Apna ye kaisa rishta, koi isko kya kahe, chal milkar kyun na ise naam de. Teri aankhon mein nasha, koi isse kaise bache, tere smile par har koi dil thame. Ho tujhe jo paya, paayi maine khushi, sabse meethi hai teri ye hansi. Chaahu ki tu saath rahe har dam, tujhko maine banaya humdam. Pooja pooja hai tujha pooja, tujhe jo dekha hai rabba. Toba toba hai toba toba, tu hai meri mehbooba. शाम बस लो तेरा नाम, तू है मेरी जिंदगी ये जान ले. तुझे बस करना है मेरा काम, तू ही मेरा इश्क का जान, मुझको अपना हम सफर तू मान ले. वो तेरी बातें मेरे दिल में बसी, मेरी सांसें तेरी सांसों में है फंसी. मैंने तो खाई है ये कसम, साथ रहेंगे हर एक जन्म. पूजा पूजा है तुझा पूजा, तुझे जो दिखा है तोबा तोबा है तोबा तोबा, तू है मेरी महबूबा. सुले सुले हाँ सुले, तेरे लिए दिल धड़के, छोड़ सबको हाँ मुझको, तू आ चुले हाँ प्यारी.
नहीं है तेरी आंखें मुझे देखिए फटके हो जा रूबरू Kwa hivyo siku nenda siku rudi basi walipenda na kale kamanzi. Unika mshe ala Kika jamaa na furahia tena zaidi manaka amempata mpenzi. Kuna wakati moja Manzi aliamua kumpigia simu akasikia basi akiambiwa akimbiwa happy birthday. Kumbe mwenye anapiga simu naye Manzi anapiga simu aingi marafiki zake ndio wanampigia happy birthday. Jamaa itu Ram. Manzi akashindwa mbona iendi. Mbona simu haiendi? Happy birthday Ram. Happy birthday. Akimpigia simu aingii. Sister yake naye akampigia simu. Happy birthday. Inaogea hai. Kya kare ho? Kahan par ho tum? Manza anashindwa mbona simu basi hapa aingii kwake Ram. Kwani mwanaume nini ambayo basi imeenda imemfanyikia? Ambayo basi hapa simu yake haiendi. Ai. Akaanza kuwa basi na ile mambo basi hapa ya kufikiria. Kumbe Manza anaweza kundua birthday akakuja na maua. Happy birthday Ram. Happy birthday Ram. Kalza 12 baje. Eh, na ulijuaje birthday yangu? Mimi kushish kar kar ke thak gaye. Si nikiwa basi hapa na mtu wangu nasema niweze kujua basi hapa mambo yake. Yeah. Okay. Yeah. Sasa ni aje mabiste na wakadunda manzi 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 manzi. Tuko na unasikizi umeangukia kama Manza baya. Yeah, ni aje sasa? Nasema utubaye ka kitu hapa na kumbe huyu Manzi na yeye ni wale wanawake ambao watakaji marafiki. Ya maboyfriend wao. Unaona? Aminu siamini. Ni wanawake wenye aba si watakagi maboyfriend wao wakue na mabeite. Wakaenda wakakunywa pombe. Manza kaona akiendelea kukaa na marafiki. Inaonekana basi hapa ya mapenzi haya yataenda. True. Is a stupid boys. Open the gift. Thank you. Guys give me. Hey Manza umeletaka sawadi jo. Asanti. Malika. Malika. Hamesha mesa. Yes. Kumbe mtazamaji alitumaniwa message na Manza kwa jina Marika. Akamwambia Marika alikuanga basi hapa ni rafiki yangu yani rafiki tu. Kumbuka mwanaume anaweza kuwa na rafiki tu ambao ni Manzi rafiki kwa jina Marika. Tena kidogo akatumiwa message. Ai, ni Marika tena. Sasa Manza akaanza kuwa na ile kitu kinaitwa chillas lover. Kuna wanawake wanakuwa na chillas lover. Akiona mtoto basi hapa amepigia basi hapa jamaa yake simu, yeye anaamini kuwa ni mwanamke. Na nasema ako naye. Masa kaza kuwa na wifu na uchungu. Chukua hiyo vitu. Tuko naye tunaongea hapa mimi na kutext. Ai. Kwani shida yao ni nini? Akaondoka. Siku nyingine iliyofuata. Hello. Wewe acha kusoma soma vitabu wakati niko. Tuende. Yaani mwanamke nisumbua. Nikose. Wewe acha kuvuta sigara nikiwa na wewe. Ai. Kumbe kidogo tena. Hapo tadi. Nani amekutumia ni Marika bado? Marika ndiye ametumana aka message. Sasa kamuuliza kwani kwa nini Marika anakaa kutumia ma message kila wakati? Kwani uhusiano wako na Marika ni gani? Lakini alimwambia hakuna uhusiano baina yangu na Marika, hakuna uhusiano. Haya, siku nyingine tena. Akiwa na rafiki na kuja na mnyanganya. Ai? Wewe usijali, acha niongee na huyu. Babe, kwani nini mbaya? Mimi sitaki ukaekae na watu karibu. Mimi nataka nikae na wewe peke yako. Kwani shida yako ni nini? Sawa. Kidogo tena message kutoka kwa nani? Marika. Malik. Oi. Malik tena alipiga alitumana. Jamaa katriti biombi sana triti sile mameshi maraki imeanza kuleta manoma kwake huyu Manzi. Haya. Haya siku nyingine tena? Hi Ram. Hello. Tum kya kar rahe ho? Pad raha. Theek hai phir pad lo. Yes, uko wapi? Nataka tupatane. Huyu Manzi amekuwa sumbua. Sasa akaanza kusumbua jamaa vibaya vibaya zaidi. Kidogo anapiga simu. Ni serious kio bhai? Wewe uko wapi? Karada puja. Yes, mimi niko hapa basi hapa anaendelea kusoma soma tu vitabu. Na wewe uko wapi? Masa akamwambia niko mahali fulani. To sachai ki zarurat kise? Ni kucheza anacheza cheza pale. Choti baatein. Lakini amini usiamini kumbe Ram. Aliona Masa atamsumbua paka akikuja hapo wakati anafuta sigara, anahakikisha vitu yenye ako nazo situpa tupa. Alafu message ikikuja yake basi hapa Marika anafanya nini? Ana treat. Ana treat zote. Manza sio ipatana basi na sema message. Hata Manza akimpigia simu hataki basi hapa patane na try to call ama basi mwenye amempigia simu. Atakangi kabisa. Akawa anafuta. Yaani maisha ikawa ni ngumu tena zaidi. Unaona? Ana treat zote. Let's get ninja. Haya.
Siku ingine. Chocolate chips. Unataka chocolate ama chips? Got it. Bas Samira. Okay. Waja nikupe Samira. Yuma sina yake Samira. Nini khilna hai? Okay, nipe hiyo simu yako tafadhali, nataka nipigie mtu kuma nataka kuangalia sile contact. Kama kuna mtu mwenye alimpigia mawasiliano. Unaona mtazamaji? Kumbe Manzi alienda akapata ndani message. Unaona venye amefura. Unaona? Akamletea. He? Akakula kidogo. Nani kuuliza hivi? Huyo Marika anatumana hapa tu message ndani. Kuna nini ama inaendelea? Ah, kuna ni urafiki tu tunakuwa nayo. Usinifanye mjinga, sawa? Ai. Usinifanye mjinga. Sasa shida ni nini? Hii simu ndio inafanya inaletuletea maneno kila wakati. Wewe ukiona ni Mansa ametumana message hapa, wewe unaamini kuwa ni kaushana. Wewe, hii simu ni yako. Sio mtu yote akutumie message kuliko mimi. Mimi ndio natafaa kukutumia message. Sasa nisikue na watu wenye wananitumania message ambao ni marafiki zangu hata kama ni madem. Unasaje kuwa na madem marafiki? Kwani wanaume walikosa? Hata marafiki zako wanaume si watakagi. Wanaume wakasikia ile story wakaenda. Wale mabeste. Yaani mwanamke akafanya ukakosana paka na marafiki. Lazima chote ndio mimi nataka kuwe soro. Mimi yenyewe nakuwa na ile wifi ya mapenzi. Sawa. Sasa paka wanaume wanakuwa na mapenzi nao. Sasa jamaa aliona hii mwanamke nisumbua. Kwa hivyo kuanzia hiyo wakati akaona afadhali wakati umepata dem. Mnakubaliana tunapendana kwa muda kidogo. Akamsumbua vibaya zaidi. Marafiki wameenda. Lakini wenye walikuwa basi hapa ni mabeste yake ambao basi ni wanaume wote wamekosana na yeye kwa sababu tu ya mwanamke. Eti tujue hii mwanamke peke yake. Sasa ikawa hata kama anapatana na yeye, hakika hakunaga basi hapa furaha ambayo anakuwa nayo. Juu mwanamke amefanya basi hapa kila kitu kimetokomea. Marafiki wale wenye ambao walikuwa na mtext basi ma message na kadhalika. Siku hizi hata watumani basi hapa tu message. Unaona? Oh, pyar karte ho. Haya. Mazi anamkaribia, ataki jamaa ukae kama miti. Usikue na mtu yeyote karibu na wewe. Jamaa alifuraga. Hata kimuongelesha aliona hii ni shida tupu. Eli nirudi kwetu nitoke Mumbai. Kamloge. Haki ya Mungu napenda katukae tu hivi. Sisi wawili tu. Arafu, ukigonjeka. Tarifikie. Haya. Ofilo. Kumbe basi hapa ilifika kiwango na ambao basi hapa alikuja kujulishwa kwa wasasi. Wasasi wake basi hapa ule Manzi. Oh, beti. Kaeni chini. Wasasi wakawakubalia. Lakini mwanaume hataki siku hizi story ya huyo Manzi. Zindagi bhar khush to raho kina ek dusre ke saath. Yes, najua uko na furaha sana umepata jamaa mwenye uko unamtaka. Ndio. Lakini mimi niko na shida sikataki. Hivyo ndio inaendaga kwa maisha. Wewe. Mbona umekasirika mara moja? Aya. Ni kama utaki huyu binti yangu ama ni nini? Mbona unakaa hivyo? Jamaa alimwambia yeye simtaki. Kwa nini? Sababu hii ni shida. Wewe. Wazazi wangu. Unasikia? Kwani ulikuwa unanitumia alafu niacha namna hiyo? Hata kama unaongea kama tuta. Kwera. Mimi uniache. Kwanza leo ulifanya marafiki zangu wakaenda. Sasa hii mimi nakaa kama miti. Unataka nikukioa? Ni nani atanitembelea hata kwangu? Marafiki ni kitu cha maana. Kitu cha kwanza mabest yangu wakaenda. Simu hautaki mtu anipigie. Message nikitumaniwa unaamini ni mwanamke? Kukuni wewe. Nisiwahi kukuona mahali niko. Unasikia? Sasa usiniache. Nimesema tumeachana. Angalia sasa, unataka tushikane kila wakati tushikane na wewe. Juu mimi ni mpenzi wako, kila mtu atuone tukiwa na wewe. Hatutaki uone message kwa simu yangu. Wewe kazi yako ukiona message ni marafiki, ni mamanzi, marafiki ni mamanzi. Wewe fanya hivi. Nisitake kukuona. Tumeachana, hata inguo nimeiacha hapo, mwenye anaichukua ichukue. Enda hata wewe wacha kunikaribia. Sikuachi. Life. Kwa maisha mama inakuwa mawili. Marafiki na pia bibi manzi wako. Mama kuniambia tiniachane marafiki zangu ndio tukae na wewe. Hiyo ni upuzi. Tafuta mwenye anajua hiyo mambo. Agar fanya hivi. Nahi bayan kar. Mimi saa hii. Ile tumekaa na wewe imetosha. Mahali imefikia. Imetosha. Na nimeenda hivi. Nimekuacha. Muda imeisha. Kwenda kabisa.
Manzi akaenda naye jamaa akabaki. Lakini jamaa alibaki hapa akivuta sigara. Juu yenyewe inafikaga unapenda mtu lakini huyo mtu anafika na kukosea. Ile kitu inaumia. Akatoma picha zake Manzi akatupa ile vitu alikuwa ama basi amemchora zote kumaanisha kuwa ameachana. Wakaachana na huyo kwa sababu ya kumsumbua. Na tangu hiyo siku akaapa akipata demu yoyote awezi akapenda kabisa. Kwa hivyo kumamayo ndio uliweza kufanyia chanuna mnayo. Eh, ofisa, endeni nitawapigia simu baadaye. Tumne bilkul sahi kaha. Na sasa chanu alikufanyia nini sasa? Usa jhudu. Enyewe nimesikia machungu yenye umeyapitia. Na ndio maana unapenda basi kukaa na mtu kwa muda. Hapa kwa sasa. Ah, polisi, unafanya kitu gani? Huyo mtu anachezea mtoto wangu alafu namwacha namna hiyo. Eh? Chisase shadista. Nilikuleta hapo ukamate yeye manaka anachezea mtoto wangu. Alafu unakaa kuongea na yeye hapo. Tumi se bolo hame bar. Shika yeye, shika hiyo mtu. Ndari insan se pyar kar sakta hai kya? Pucho ise. Shika yeye. We. Unakubali kushikwa kweli? Eti uache mtu ndio ushikwe. Kwa nini mliachana basi hapa na Chanu? What? Kwa nini uliamua kumkataa Chanu? Self coach, uniambie basi hapa sababu ya kufanya basi ungachane na huyo Chanu. Mzee anasikia hapa. Aya. Kumbe jamaa yetu alianza alimfahamisha basi hapa. Kenya ilifanya basi hapa nimkatae Chanu. Kumbe ile siku aliachanaka na Chanu kule basi hapa kwa shule, Chanu alikujaga kesho yake. Akajileta. Unaona? Chanu ndio huyo. Hi Ram. Poa poa. Sema. I'm fine. Hey, niko sawa jo. Sure? Sure? Yeah, sure. Yeah, niko sawa. Eh, niambie. Cho gayi kya? Eh, manse unajua niaje? Nilifikiria fikiria venye ulikuwa unaniambia. Nikaamua nikuja akamshika mkono. Aya. Ram. Niliona yenyewe Ram. Kenya unaongea ni ukweli. Wewe ni mtu wa nguvu ambao unafaa kukaa na mimi. Na ndio maana nimekuja hapa kukuambia Kenya ulikuwa unaniambia kweli. Acha. Ilikuwa ni ukweli mtupu. Sacha pyar karne wala. Tukae na hiyo muda ambao unataka. Ai, umekubali tukae kidogo alafu tuachane. Ehe. Don. Ah, ba, sawa, sawa. Kukaa na yeye kidogo hivi tuachane haina shida. Hiyo ndio poa. Alafu eh, mimi sina lingine penye tu ulisema. Bas. Kwa hivyo umekubali tukae na yeye kwa muda alafu tuachane. Lakini tena Manzi akaanza kumwambia unajua ni aje. Okay. Mimi sijaiona mtu mjinga kwa hii dunia. Hii Manzi enyewe hajaiona watu wajinga kwa hii dunia, hao wengine sio mimi. Manzi akamwambia yeye nilifikiria hiyo yote nikaona yenyewe tukikaa na wewe itakuwa poa. Tumsin. Juu nimeamua tukae na wewe. Akhir vak. Na tupendane venye wewe unataka. Nikaona basi hapa si mbaya. Lakini ni one condition. Tukae na wewe mirere. Tukae na wewe kabisa. Bas. Ukikubali tukae na wewe milele itakuwa ni poa. Ama unaonaje? Sasa hapo pa milele. Nilikuambia mimi sipendagi hivyo. Nikupendana kidogo. Masiku ikiisha tunaongesha kidogo juu. Tunapendana hapo juu kidogo. Benda. Lakini mama kusema ati kidogo. Mimi nataka tupendane kiasi tu. Ndio na? Eh, unasikia? Haram. Haina shida Ram. Esi mohabbat jo bend. Lakini sasa mimi nilikuwa natamani sana nipate mtu mwenye atanipenda maisha yangu yote. Hii ni ujinga. Ujanu. Janu niaje? Yaar mango mtsi. Nani nakwambia mimi sipendagi mambo ya kukwambia na kupenda kabisa? Tupendane tu kiasi na tuachane hivyo. Kibar nahi tikne wala. Yeah, hivyo tu kitu iweze kuisha. Okay. Mimi nisiumize roho yako na mimi na wewe usiumize roho yangu. Hiyo ndio maisha mazuri. Dimag mte. Hatuwezi tukapendana kabisa kabisa venye unataka. Tumia akili. Of course. Come on, Janu. Ipa sana. Huh? Tunaelewana? Kalna. Kidogo tu. Oh, tupendane kidogo. Kando. Halafu saide nikipata pengine nimepata na mimba na unaniambia tupendane kidogo hapo itakuja kuwa ni stress tupu. Enyewe hujaongea poa. Kwa hivyo unasema tupendane kidogo. Ndio, tupendane tu kidogo. Na ukiona kama hii itawezekana, basi uniachane. Jumi nataka kukuambia ukweli tu. Kyunki mujhe unse jhoot nahi bolna tha. Manze nyaa alitazama na akaona huyu mtu hafai lolote kwake. Chanu. Come on Chanu. Possible hai Chanu. Kubali tupendane tu kidogo tu, kidogo tu. Lekin jhoote dilase. Na maisha itaendelea kama kawaida. Aho. Tunaelewana. Sawa Chanu. Mimi tumse alag nahi usi. Huyo sio mimi. Juu nataka upeana na mtu kidogo kwa ili ya kuonana. Koshish kwa ili ya kuonana. Manzi akaamua kwenda kabisa manaka ameona kweli ujamaa msimamo yake ni moja. Kumbe ule mzee jirani yako hapa.
mwenye anatupiagwa maua kila wakati. Amen. Amen. Nini mbaya? Niachane. Oh, jamaa kajoko na shida kama yangu. Wacha tu nikamu tu. Unajua, ukiwa na shida kama yangu, wewe ni kama mimi tu. Ah. Bhai koi problem hai? Uko na problem? Akamwambia ndio. Love many problems. Hiyo problem si yako. Na ni love problem. Kumbe msali mpenda kakanda akamwambia sikiza. Yeah. Mapenzi inakuwaga ni hivyo. Na pia kwa maisha kuna challenge. Jamaa akamwambia mimi nimemwambia chanu mimi sitaki kumpenda kabisa. Nataka tupendane tu kidogo kila mtu basi hapa tukiachana tunaachana cha uzuri. Lakini we jamaa akamwambia wewe ndio mjinga. Haufai kuambia mwanamke namna hiyo. Fanya hivi. Kama unataka uweze kukaa basi hapa na yeye. Nataka uweze kuchukua basi hapa ukipenda. Kama ni maua umpelekee na kumuonyesha venye unampenda. Mwanamke yote basi hapa anataka kuambiwa anapendwa. Lakini hasa tumhare pass kya hai? Chukua maua. Pelekea yeye. Mwambie venye unampenda. Ukimvamisha venye unampenda, hiyo itakuwa ni sawa. Tunaelewana? Peleka maua. Na wacha kuambia mtu ukweli eti umpendi maisha. Hiyo sio maisha nani. Wanawake lazima mwanamke lazima mpende cha kabisa. Enye wakaona mzee ameongea point. Na akavamishwa mapenzi yaendagi hivyo. Lazima utanganyane kidogo, sio kusemaga ukweli. Mapenzi lazima uwe na uongo kiazi. Ndio maisha iendelee. Mary. Sasa kumbe naye mzee anakuja kununua maua, apelekee yule mtu wake wa kawaida anapasuaga maua kila siku. Jamaa akaona oo. Babara umeona? Hata mimi ninasumbuka nafikaga kwangu, ninarushiwa paka maua nje. Lakini nanunua tu kwa kwenda kupembeleza. Hivyo ndio maisha inaenda. Kwa hivyo hata wewe unahitaji uchukue ka something. Muongee na chanu wako. Wacha wewe unaambiwa hapa na ameenda. Mimi nafikaga huko natolewa paka nje. Si unaelewa sana? Mimi ni jirani. Na ushaona venye siku moja nafanyiwa. Bas, hata wewe fanya hivi venye nimefanya. Chukua maua, pelekea mtu wako. Na mzee ana haraka, najua hii ni maisha tu ni mosmos. Lakini mwanaume apendagi kabisa. Sasa nianza kusema nampenda tena. Akaona manzi akipita. Manzi siku hizi hataki story. Janu, Janu. Enyewe? Enyewe? Kuna mali inaendaga unakuta imeumana. Na nimeona fadhani kwa miokweli. Utaki ongea? Chanu, ngoja nikuambie. Wacha kuenda haraka hivyo. Chanu, sasa nataka ujue hivi. Aroga. Si useme haraka. Kwa hivyo unanipenda kidogo? Unanipenda kidogo? Nay. No, sio kidogo. Tupila. Unanipenda kabisa life? Nitajaribu kuona kama itakuwa kabisa. Kujaribu tu ikue zaidi. Kwenda kabisa. Ushishkar sakta. Ngoja nikwambie ukweli. Si useme, si umesema unataka kunipenda kidogo? Wewe ni muongo. Kwa sababu sasa unataka kuniambia unataka kunipenda kidogo. Na juzi ama zaidi. Na juzi kuna niambia unanipenda kidogo. Dimaga lage. Eh? Yaani ukweli unafanya unasema? Eh? Ni ukweli venye mimi nakwambia. Nitakupenda kabisa. Na sio sana, nitajaribu kuongeza kidogo. Masa nimwambia waenda ufikirie. Chanu ngoja. Sitaki mchezo. Wewe ni mambo unanidanganya hapa tu unanipenda kumbe ni mpango. Hakuna kunipenda ambao unanipenda ni uongo tu mtupu. Kya ajib baat hai. Batao is baat ka proof koi kaise de. Sasa mbona ninakwambia nimepata proof? Unaona hasa mjinga mapenzi imeanza kumsumbua. Uongo sometime ni mzuri. Unavaa udanganye mwanamke kidogo ndio muelewane. Sasa hapa mjinga anakaa kusema tu ukweli, ukweli yake imempekisha wapi? Na ni kweli manzi aliamua kuenda. Ataki story na jamaa. Sasa jamaa akaanza kusumbulika na mapenzi. Akipiga simu chana wanakata. Shindwe. Kwani hivi ndio mapenzi nageukiaga mtu? Akipiga simu chana wanakata. Akikuja kumtembelea anamwangalia tu kwa gate. Hello. Afu aniaje baba.
Jamaa tu ni kumenjoy. Rahu babu. Kumeumana. Mansi ameanza kulinga. Sasa akashindwa afanye nini wala atende nini. Mansi hataki tena story na yeye. Dunia imesha melikia. Na ati kwa sababu ya kusema tu ukweli. Kumbe ukweli imekuwa ni ubaya. Afanye nini maskini jamaa yetu Ram Jaranteja. Makosa. Jaribu kupiga simu anakata. Sasa yeye ndio ameanza kuteseka na mapenzi. Benye Mansa alikuwa anateseka. Hivi ndio inakuaga maisha. Maisha ni kigeugeu. Sasa unakula high school mimi ninateseka. Wacha kukura. Kwani iko shida? Wewe unakula wakati naongea. Mapenzi inatesa. Kweda. Haki ya Mungu inaua. Unaona? Na sasa ndio hiyo maisha imeanza kumpeleka mbio. Kwa sababu tu ya kusemaga ati anasemaga ukweli. Ukweli gani? Sometimes lazima udanganyane. Jaribu kumkatia. Kurudi kule kumpembeleza. Mansa anajua wewe ni mtu unapenda tu kidogo. Kumbuka venye alimwambia kakuwa usitumiage mataa ya mtu ama basi mataa basi kuambiwa mambo. Wewe mabenzi ni kumcheka. Ngae ngae ngae. Sasa mapenzi ndio imemrudia kumtesa. Na venye alikuwa anajivanya wewe ni mjuaji. Amegundua anapenda chanu. Ai. Na chanu tuche tundu. Afanye nini wala atende nini? Please batao na kya karu. Wakia aki usikunywe. Usikule ya ice cream. Wacha tuongee kiazi. Baka kamwambia this time round nataka nijifunze namna ya kwenda basi hapa kujifunza kwa kucheza basi hapa nini? Kucheza basi hapa kof. Nay, ye game na ikelunga. Nataka nijifunze namna ya kucheza kof. You have to play. Jaribu kujifunza kof na jamani kwa nakataa apende kucheza kof. Aish. Makosa. Jamani jaribu kujifunza kucheza kova. Ajikumbusha mapenzi ya chano. Chano naye ako kivyake. Sasa ameacha kukataa kumfikiria. Aba basi maua naye ule mzee akileta maua inapasuliwa. Samaj mene yara uze sa. Mapenzi imekuwa shida. Sasa angali uliniambia nipelekage maua. Maua imeleta upuzi. Chanu alikuja. Maua ni ya nini? Wewe ndio unapeana mawaidha? Huu ndio aliniambia nikuja na mawaidha na akaniambia basi venta kuja nikuongelesha. Oh kama ni alikwambia nimeenda. Uko na ujinga. Uko na upuzi. Aya. Jamari jifanya mjua. Jifanya mjua. Ule testo hundili. Amekuta yeye ni kitu hakuna. Piga simu Mansa anakata. Kwenda. Ram? Nini mbona unajisumbua hivyo? Mase mapenzi. Kumbe mapenzi nauma. Mimi aur koshish nahi kar sakti. Bi par kucha kamwambia unajua ni aje. Mimi na bwana wangu tumeletana juu. Na unakumbuka juzi ukinipea namba za simu Saroya? Tuweza kudivorce lakini tukija tugongea. Ndipo jamani kuja kumwambia unajua ni aje Ram. Wewe ni semeji yangu. Hii mambo ya kusema tunasemaga ukweli. Hakuna ukweli ambao unafaa kusema kwa mwanamke. Mwambie uongo kidogo, ukweli kidogo. Mpaka aweze kujua. Siniwaambia hata nyinyi mtafute roya ndio muachane. Kiwata ufutagi sigara juu ya sister yako. Uljani ki koshish kare. Lakini sasa nimekuja kuondoa ukweli. Huyo Mansa ananisumbua mapenzi. Sanika. Inaniumiza sana. Nimekuja kuondoa nampenda. Semeji. Nisha penda sister yangu. Taba. Nimekundua kumbe mapenzi inasumbua. Cheto penda sister yangu. Kumbe venye unamdanganya kaka ufutagi, najua maana yake ni nini ndio muelewane. Sasa unasikia? Mimi nimeamua nikae na wewe. Usinipige kelele. Wewe chanu nitasema kwa watu utapiga kelele. Nilisema sitaki kukuona. Sawa. Lazima mimi nikwambie. Unaanza kunisumbua kwa nini kwa maisha yangu? Nikilala silali. Mbona umeleta hiyo shetani na nisumbua?
Nahi. Sasa unalingalinga hapa. Tamash. Ujinga ndio sitaki. Tunaelewana? Agar main sachche dil se thoda sa pyar karun to lazima unipe hata nafasi kidogo. Karun. Nimeamua kukupenda. Kidogo. Si nilisema nitaongeza. Ati utaongeza gari ya moshi kafika tena madharau akaingia ndani. Kumbe kuna maboiboi maboiboi mayuyuyu ma bling bling wakaingia kule ndani. Au umekasirikia nini? Jamaa akajua anasema hii ni mapenzi nafanya mtu afure hivyo. Gari inaenda. Manzi aongei. Hakuna kitu wakati demo anajua unamfuatafuata. Anajifanyaga. Hello, sasa waboy nao niaje msupa. Hey manzi wewe ni msupa mbaya. Yeye. Unaua. Unamaliza. Kama si usimame wakaanza kumsumbua sumbua. Wakaanza kumsumbua na jamaa yetu kumba anaona. Just stay with us. Come on. Stay with us. Unaenda wapi? Kaa nasi bana. Wapi? Be cool. No. Basi jeu mbio leave me. Niachane. Hey, au tena hivyo msupa. Kuja hapa msupa yo. Ati gari simame uende utuaje. Hata namba ya simu au tusukumi. Kidogo wewe. Your boyfriend? He's back, boys. Yeah, he's back, boys. Amerudi tena. Is he your... Wachana, eh. Nasema achana. Si usonge. Wachana, eh. Kuja tuende. Ni achane. Wacha kunishika mkono. Ata, unasikia nambia niache kumishika mkono. Juu yenyu, munesafanya nige... Nigeuke, we. Umeikufa. Umeikufa. Na wauliza. Munataka... Kuniaribia siku. Masi anangojea tu piga watu. Bola sa. Piga watu. Ara ulikuwa unajifanya unipendi. Piga watu. Ngai. Arabu amelirax. Wanaume wamechanganywa. Uy. Koja. Muna chest asa. Na manzi. Wa nani? Koja. Shalala. Yesh. Funywa shingo. Masa naona wewe piga tu wanaume wengine. Lakini mimi sina shughuli na wewe. Ngoja. Wewe. Sawa. Wewe kwa kando. Mandudi. Ati nini? Uju atamalisa wanaume. Punja mguu. Wabale unanipunja mguu jakademu. Uy wajiri ya basi wajiri. Ni yangu. Nimekubali. Ni yangu. Alafu jamaa ako na machungu manzi ya muangalia. Lakini nani anamuangalia? Amna mtu anamcheki. Wacha nionge. Wacha. Utahata nionge. Kwa usalama. Ama ni. Tauwa mtu. Manzi asemi kitu. Wakashuka. Kume mahali manzi alikuja akakaa. Polisi walikuja wakaoji venye jamaa alipiga watu kwenye gari. Enyewe ni kumsaidia ni msaidia. I just want this matter to be clear, right? Hapo ndio mzee babake manzi akakuingilia. Babake chano alikuingilia. Ndio huyu shisha. Got it? Aap yahan kyun aaye bhaiya? Ni aje umekuja hapa? Aka kama mwanamke aka kama msichana yangu. Kwanza sitakuja kwa kwaja nene kwa mwanaume. Arafu wewe binti yangu nitakuja kwako. Wewe. Wewe. Nitakuja. Hey, wewe. Bahatua. Najua ati umejaribu kujifanya ati wewe unasaidia. Just like unaona venye umefanya kamtoto kameumia namna hiyo. Kameteseka juu yako wewe. Najua nilikwambia uweze kupenda binti yangu ndio unajifanya hapa wewe upendi. Unaona hasa? Nilisema sipendi kabisa. Sikusema sipendi, nilisema sipendi kabisa. Atubara himmat ki. Nisiwahi kuona basi karibu na binti yangu. Jukasi yako ni kumuumiza unamuumiza. Ukimwambia unampenda kinusu. Kwani kuna mtu anapendaga furu nyangau? Haya. Jamari futa siga. Aki wewe, unakataa kuongea. Kumari ndakukuta nikuunganishe. Pyar karte ho? Jamari ndio alikuja kumwambia unaona hasa. Tulikuwa tunakuambia sometime uongo ni mzuri. Danganya mtu unampenda na sasa hiyo pengine umpendi. Waraj. Ndio maisha iendelee. Sie tunamwambia ukweli atunapenda yeye kidogo. Utaongeza nini? Mapenzi ya kusumbua. Enda mwambie ukweli unapenda yeye. Hambulo. Au usinishike.
Kenogo, kwani unadhani wewe ni gold? Kwani wewe ni gold ndio nikutete? Yeah. Nimekuja kukuambia nakupenda. Ai. Eh? Tauri yake sasa huyu si anaharibu maneno. Tume. Wacha nimwambie ukweli. Pakar sitakupenda kabisa. Bi, wow! Sawa, wow, nimesahau. Pyari lagti thi. Eh, nimesahau. Shakal hai. Aka ndio napenda. Aur us chitke ki na lazima nikaambie ukweli. Idhar kar nikupenda kidogo tu. Alafu nikaekae na yeye. Kiasi. Nione kama nitaongeza masiku ya kupenda. Eh, nimekachungulia nikaona si kabaya. Unasikia sasa? Acha nikaguze. Hata nikakujuna hivi akatalia. Unaona hasa? Si tunapendana. Heri uambie mtu kweli ajue. Mapenzi si ya kuwa na kuweka kwa pili. Nikonge. Takuwekelea. Unadhani si takuonga? Skra, Jaribu nikonge uone. Sasa haka nikigoka. Kanabaki kamezimama kweli. Jaribu. Si ati unanimia unanipenda na nusu. Si ndio nakupenda. Hakuna mtu anapendaga yote. Sawa. Azraka? Unasikia? Nakwambia na mimi sitakupenda kwa sababu unipendi. Unasema unanipenda kidogo. Taribu. Eh? Hiyo ni mapenzi gani unasema unanipenda kidogo? Sasa unataka nikuambia aje? Karsakta. Kamutu kamnisumbua. Ati umesema nini? Kyunki maine bahane tu. Mimi na manzi naona kama ninakupenda. Alafu? Nataka nikae na wewe. Aje? Nakupenda zaidi. Ai, zaidi aje? Sasa nimesema nakupenda. Sasa unasikia na wapi? Arkaniki. Ninakupenda basi. Ai. Mwanza kashidwa. Wewe? Kidogo. Uske baad. Sasa kama ulimwambia unampenda nini iliendelea ukuja kufuta basi hii picha? Uske baad kya? Wacha ujinga, nataka nivute hii picha. Unaona nikwambia polisi unafaa kukamata huyu jamaa umweke ndani sababu anasumbua sana binti yetu. Unasikia? Anasumbua dadangu vibaya tena zaidi. Sasa angalia. Manzi aliambia Manzi anampenda. Alafu sasa tena anakuja kufuta picha hapa akisema ampendi. Si unaumiza dada yetu vibaya zaidi? Eh? Anaumiza dada yetu vibaya tena sana. Yarka na easy. Wacha niharibu. Hii picha lazima niweze kuiharibu hii. Hii lazima niharibu hii. Lakini sitakubali. Ati ninapenda mtu, napenda mtu kitu gani? Na hapa mali imeandika ramu hapa. Hata hii nafuta hii. School. Okay. Painting. Naona hii sasa. Kama unataka tuone na wewe, nataka uachane mambo ya kuchora chora, alafu kuwe mwalimu. Ukikuwa mwalimu, uache mambo ya kuchora chora. Hapa tutaelewana. Hii ndio kazi yangu. Kama unanipenda, unipenda nikiwa hapa. Kama utanipenda, ujipe shughuli. Okay. Mimi hii ndio kazi yangu ya kuchora chora. Na mimi nataka kuwa mwalimu. Chagua kitu moja, ukuwe mwalimu ama ukuwe mchoraji. Hii ni maisha yangu. Na utaniambia niweze kuacha kuchora kwa sababu nataka tukae na wewe. Sasa polisi akamwambia hiyo ni ujinga. Babarai, demu amekuambia ukuwe mwalimu na muishi vizuri. Uache mambo ya kuchora chora. Huyo Mansi acha kukosea alafu nafutafuta picha hapa bure. Amekuambia vizuri. Enda uanze ukuwe mwalimu. Kama mimi ninadanganyaga manso wangu atisivutagi na sikunywagi pombe. Na tunakaa vizuri. Kumbe manso yake ndio huyo yako hapa nyuma na akaona jamaa akivuta. Tunaishi vizuri na mdanganyaga niko ati niko kwa sinema. Sasa hiyo niko na kademu kengine. Sasa nyingine mimi nafuta basi hapa sigara na kunywa pombe. Yeye anachotoa hizi mshuti. Babara iko imeharibika. Umeongea yote manso akisikia. Angalia nyuma. Na hujaniambia. Sivutange haya manzi wangu. Niache kofi. Aturasema ufutagi. Kura yako. Unasemaka ufutagi. Sasa unaona uongo bali inafikaga. Kisike pyar me. Unaona sasa venye uongo inafikaga. Wewe unasema ufuti na ukunywi. Na ndio maana mimi nasemaka ukweli kwa sababu hakuna haja udanganya mtu kesha apata kweli. Eti unafanya hiyo kitendo. Mimi nasemaka ukweli. Na ukweli baki kuwa ukweli. Wewe naona ukijana naongea poa. Juu sasa unaona mwingine amekelewa kovi juu anadanganyana kwa. Kwa hivyo huyu mtu anasaidia binti yangu. Mimi ndio niko na makosa. Sasa unaona hakuna haja tuingilie jamaa. Jamaa ako fiti. Sisi tu ndio tunafanya makosa. Anaambia binti yangu, "Hey man, uko sawa? Let's go." Let's go, twende.
Tuende, wewe baki na hiyo maisha yako ya kusema ukweli. Mwanzo nimeona ukweli hiyo ukweli yako ni ya maana kuliko udanganyane. Hata ule polisi alishindwa kweli mumeenda hivyo umeacha jamaa. Hey babarai. Kiu choru sir. Sasa nimechagua. Nimeamua. Tuachane na mna hiyo. Polisi naye akaona kweli afadhali kusemaga ukweli. Unaona hasa hapa jamaa amepata ukweli wake. Hii mambo ya ugura gitogo gitogo. Heli tuacha tuseme ukweli. Main sochta raha ki main ek ladki se pyar. Dipar kuja kumwambia ukweli ni kuwa. Hata kama nilikuwa ninakuja hapa, mimi sichakuja hapa ati kwa sababu nataka kufuta-futa area hii. Hapana. Sacha. Nimefikiria niachane na hii kazi ya kuchora niweze kuwa mwalimu. Ndio nikae na huyo mwanzi. Kwa sababu ni ukweli tunataka. Ukweli ndio tunahitaji. Kuliko mtu udanganyane. Alafu kesho ipatikane basi hapa mambo mengine ni tofauti. Kwa hivyo kuanzia leo ninaacha kuchora. Afadhali nikae na hiyo manzi. Kuanzia ulishtaki mambo ya kuchora. Kwenda napata na haribu ile picha alikuwa anaiunda. Unaona? Alikuwa anaiunda. Paka jamaa akakubali kweli umekubali kuachana na hii kazi ya uchoraji uweze kuwa mwalimu. Aaj ke baad phir kabhi graffiti nahi karu. Afadhali nikae mwalimu nikae na hiyo dem. No no. Hello. Give one more call. Tukuja hapa kuna shida akasema? Yep. Who is that boy? Who is that boy? Well, he is the world's greatest lover. Yes, he's a greatest lover. Aya wande huyo jamani mpendaji, huyo ni mtu anajua kuvenda jo. Mimi nikalta. Hey, manzi wacha niende nikae mwalimu na nikae na hiyo manzi. Jamani tu akamwambia nipe lift. Au utatembea na gari mzito hivi na polisi hata hatuna baisikeli. Lazima unipe ka lift karao. Tuende nayo na mna hiyo. Sawa sawa. Okay. Hey manzi, utaenda utakuwa mwalimu? Anakuwa mwalimu na nikae na manzi wangu kabisa. Hiyo ndio nimeamua. Sasa nataka nipende cha kikweli. Wacha ile mambo cha uongo uongo. Pulkesere. Na sipendi nusu. Napenda kiwa yote. Nakuwa mwalimu. Sasa napenda manzi wangu kabisa. Si ile mambo ya kusema ati napenda nusu. Kumbe manzi ndio huyu. Alipelekewa maua. Wale! Huyo manzi anachakaga sana. Anachakaga sana. Huyo manzi nampenda. Olele yeye. Hivyo. Wao ambao unaona hasa venye ulikuwa unajivanya. Hata mimi sasa kuanzia leo kama mande nimechunguza nimeona hii mambo ya kuvigiria vya unavigiria. Na ulitoa wapi gari? Ya gari ulitoa wapi kwanza? Hey, manze ulikuwa na agiri mkubwa hiyo. Kama wewe hiyo ndio mapenzi unapenda hivyo, ni mambo mzuri zaidi. Sasa ni kwenda home. Kuwa mwalimu. Barbara unachaje boss? Na kama kwenda kwa teacher, huko basi kina kwa teacher. Nacho basi kilicho na mwanzo huwa kikosi na mwisho. Fikia hapo picha letu mwisho.